Yes, bana, kama unavyoona hali ilivyo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, hamu ya mashabiki kuingia ndani ya uwanja imekuwa ni kubwa kweli kweli. Geti lilizuiliwa lakini wao wameamua kuvunja, na wengine kama unavyoona mtazamaji wa Gama Media, watu wanajitahidi kuruka ukuta kwenda kutazama timu yao ya Young Africans, nini ambacho wanakwenda kufanya. Hii ni hamu ya mashabiki wa Young Africans. Moja nguo inaachanika pale, lakini anafanikiwa kupenya. Hakika hili ni jambo kubwa kweli kweli kwa wapenzi wa soka, lakini pia na mashabiki wa Young Africans kutoka nchini Tanzania. Watu wanafanikiwa kuingia, wengine wakiwa wamevunja geti, lakini pia wengine wakiwa wanajitahidi kuruka ukuta ili kuingia ndani kutazama kipi hasa ambacho kitakwenda kufanyika katika siku hii ya leo. Ulinzi ukiwa mkubwa kweli kweli hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mambo ni mengi kweli kweli, kama unavyoona watu wanajitahidi kuruka ukuta na kuingia ndani ili kwenda kutazama nini hasa ambacho kitatokea. Lakini pia polisi wanajitahidi kuzuia ili watu wasiruke ukuta, lakini mambo yanakuwa sio shwari. Watu ni wabishi kweli kweli baada ya kuzuiliwa na askari kwa maji ya kuasha, lakini wao bado wanaendelea kuingia uwanjani ili kuenda kutazama kile kitu ambacho wamekifuata katika siku hii ya leo. Hakika hii ni spirit ya mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Watu wanaonesha ni namna gani ambavyo wanaupenda mchezo huu wa mpira wa miguu. Askari wamejaribu kuzuia kadri wawezavyo, lakini wananchi wa Young Africans na mashabiki wao wamesema lazima waingie ndani, na juhudi za askari zinakwenda kugonga mwamba, kwa maana kwamba mashabiki wa Young Africans wao wamesema lazima wapenye, lazima waingie ndani katika siku hii ya leo ili kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao ya Young Africans ili kupata ushindi. Na ukitazama hii ni fainali yao ya kwanza, kwa hiyo hamu na bashasha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans kutazama na kuangalia mchezo huu na kuhakikisha kwamba wanaingia ndani kwenda kuangalia fainali hii ya Young Africans dhidi ya USM Alger ambayo inapigwa katika siku hii ya leo. Hii ni Gama Media, bado tuko hapa kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Juhudi za askari polisi zimeshindwa kufua dafu mbele ya mashabiki raia wa Young Africans na mashabiki wa soka nchini.